za kutoka mbinguni kila wakati, lazima uombe. Lazima niombe. Omba tena. Omba tena. Bwana amshe kiwanda chako cha maombi. Bwana amshe kiwanda chako cha maombi. Ukiomba usichoke kwa jina la Yesu. Alafu ninamwomba Mungu akupe raha ya maombi. Unajua sometimes unaomba usikii raha. Unaomba unasikia mateso. Kuna nyakati zinafika ukimwomba Mungu kwenye kiwanda chako cha maombi, ukamwambia Mungu naomba raha ya maombi. Ninapoomba nisichoke, ninapoomba nisikie raha, ninapoomba nisikie amani, ninapoomba nisikie ushindi, ninapoomba nisikie furaha, ninapoomba nisikie matokeo, ninapoomba nisikatishwe tamaa, ninapoomba nisichoke, ninapoomba nisifurugike, ninapoomba nisishambuliwe, ninapoomba. Wewe ndiye unayesema. Kiwanda cha nini? Nataka kumwambia Mungu naomba raha ya maombi. Kujua raha ya maombi? Amen. Ukijua raha ya kuomba, utachoka kuomba. Usipoijua raha ya kuomba, yani hivi tunavyokuambia kuna maombi hivi, utakuna kimbia kanisa kila wakati. Baba nina dharura. Hujui raha ya kuomba na haujui matokeo ya maombi. Hizo dharura unazipata wapi? Yuko adui anakusumbua, anakuzuia. Kiwanda chako kizimike. Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Tunapofunga maombi ya kufunga ni sawa tumechukua hatua ya juu kabisa ya kubisha. Tunagonga kwa lazima. Wasipofungua tunapasua hata mlango. Ngongo. Tunataka kuingia huko ndani. Tunataka matokeo. Tunataka majibu. Tunataka matokeo. Tunataka majibu. Tunataka watoto wetu waachiliwe. Hatuachi. Amen. Kiwanda chako kisizimike. Luka 18 mstari wa 1. Kiwanda kitakiwa kuzima. Unazimishaje kiwanda chako cha maombi? Ili uweje? Ukianza kuomba hivi watu watakao kuja kuzima ni wengi. Wanakuja. Na nyie kila siku maombi. Mtasikia tu hizi lugha sasa hizi. Kanisa ndio kila siku kanisani. Haleluya. Imeandikwa imetupasa kumwomba Mungu, akawatolea mfano akawaambia imewapasa kumwomba siku zote wala msifanye nini? Msikate tamaa. Si ndio? Amen. Ukiendelea chini kidogo anasema palikuwepo na mwanamke mjane. Palikuwepo na nani? Mwanamke mjane ambaye alikuwa akimwendea kila wakati yule kazi ili ampe haki na adui yake. Amen. Na yule kazi akawa akimzungusha. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi nini? Anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia ya kwamba atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? So unanielewa? Kiwanda chako kitakiwa kufanya nini? Kuzima. Injini yako ya maombi itakiwa kuzima, na Mungu aiwashe ulimwengu wa roho. Injini yako ikiwa hai, muda wote umeme wa gridi ya taifa utakuwa tembea hapo kwako. Adui akikusogelea na pigwa, adui akikusogelea na pigwa, adui akikusogelea na pigwa. Umeme wako hujazimika, voltage zako ulimwengu wa roho. Kadiri unavyoomba, voltage za kiroho zinaongezeka, voltage za kiroho zinaongezeka, voltage ulimwengu wa roho. Na kuongelea voltage, naongelea nishati, nguvu ya umeme wa kiroho inakuwa haizimiki. Amen. Halo. Ndio maana kuna tofauti umeme wa nyumbani humu na umeme wa mashineni.
Kuna tofauti umeme wa humu ndani, umeme wa mashineni na umeme wa kiwandani. Ni tofauti. Voti zake megawatts karabashetete rimo kapase. Inaomba megawati zako ziongezeke, voltage zako ziongezeke. Ukitembea mashetani yakikuona yanawaka moto, yanateketea, yanaanguka kwa jina la Yesu. Yale yasiyowezekana yanawezekana tena kwa mamlaka ya Yesu aliye ndani yako. Yesu ametukuka, Yesu umemruhusu, Yesu umeruhusu utukufu wake uonekane kwako. Kila muda unaoomba unajazwa Roho. Kila muda unachukua nafasi kusema, Baba, katika jina Yesu ninaomba 1 2 3, nataka kukua kiroho. Roho Mtakatifu nikuze, Roho Mtakatifu niinue, Roho Mtakatifu niwezeshe, Roho Mtakatifu nibariki, Roho Mtakatifu kana mimi, Roho Mtakatifu niongoze. Muda unaoomba hayo, unaosema Roho Mtakatifu naomba neema, Roho Mtakatifu naomba nini, unapozidi kuomba kwenye ulimwengu wa roho unazidi kuongeza utukufu. Katika ulimwengu wa roho unaongeza mng'ao wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, unaongeza nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa kadiri unavyoomba ndivyo unavyozalisha katika ulimwengu wa nini, wa roho. Amen. Ili uwe dhahabu lazima upite kwenye mchakato. Unachimbwa, unasafishwa, unawekwa tena kwenye moto, unasafishwa, unayeyuka. Hello? Unayeyuka. Ukisha yeyuka unatolewa kwenye moto, unasafishwa tena, unawekwa tena, unaganda. Zenu naenda kiwandani. Maisha ya wokovu ni mchakato. Amen. Hatutaki injili za kihuni. Hatutaki wahuni kwenye wokovu. Hatutaki wajanja kwenye wokovu. Unataka utembee kwenye mchakato. Na mchakato rahisi wa kukua kiroho ni maombi. Maombi na neno, maombi na neno, neno na maombi, maombi na neno, neno na maombi. Ukiona unachoka kuomba, ukiona unachoka kusikia neno, ujue umechoka kupona na kukua kiroho. Halo. Kwa maana tunakuwa na Mikristo mizaifu, minyonge. Ikisikia maombi na kimbia. Hii kwenye ulimwengu wa roho ni mipepo. Tuna mijibwengo makanisani. Haitaki kuomba, haitaki kuongeza moto ndani. Inamkimbia Mungu badala ya kumkimbilia. Watu ambao akili zao zimedumazwa, akili zao zimepigwa, akili zao zimeharibika. Sikia neno la Bwana. Unaposikia maombi, kanisa la watu ambao unasema hili kanisa ni hai ulimwengu wa roho, nikisikia maombi linakimbilia nini? Maombi. Kiona tu kanisa wakiitisha maombi wanakuwa na dharura nyingi, ujuage imeisha hiyo. Ndani amekaa yule mwovu. Hataki kuingia jikoni akataungua. Sikia mwanangu, vyote vinavyolika, vyote vizuri vinatokea jikoni. Jiko likiivisha, ukitoka huko ladha yake inakuwa safi. Sema amen. Kwa hiyo ni lazima tuombe, ni lazima tuombe, ni lazima tuombe. Amua kuwasha kiwanda chako cha maombi kwa jina la Yesu. Simama juu.